majina naitwa Richard Muhina, ni mkurugenzi wa Floresta Tanzania, na leo nimebahatika kushiriki katika jukwaa la mifumo ya chakula Afrika ambalo linafanyika hapa Dar es Salaam, ambalo limeleta wadau mbalimbali, na sisi Floresta Tanzania tukiwa mojawapo ya wadau, kwa sababu shughuli yetu kubwa sisi tunajishughulisha na wakulima wadogo hususan katika maeneo ya kilimo endelevu au kilimo hai. Utakumbuka kwamba agenda kubwa ni kuona namna gani tunaboresha mifumo ya chakula, lakini ukweli kwamba wakulima walio wengi ni wakulima wadogo ambao wanategemea mifumo ambayo ni rafiki kulingana na mazingira wanapotoka, na hapa hutaweza kuacha kugusa mbegu za asili. Mijadala mingi hapa inalenga kuhakikisha kwamba wakulima wanatumia mbegu zilizoboreshwa. Ni jambo zuri kabisa, lakini wakati tunataka kutatua changamoto ya mifumo ya chakula, hatuwezi kuacha mbegu zetu za asili, kwa sababu zile ni mbegu ambazo zinasaidia kuhakikisha kwamba zinapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Si hivyo tu, mbegu za asili zina uwezo wa kuchukua virutubisho vilivyoko katika udongo, na kwa hiyo kuhakikisha kwamba matunda yake yanakuwa na virutubisho vyote, tofauti na mbegu zingine ambavyo wakati mwingine vinakuwa vinashindwa kufuata virutubisho vyote vinavyohitajika katika mwili wa mwanadamu, na kwa sababu hiyo inabidi kuongezewa vyakula vya sasa, kuongezewa baadhi ya viinilishe ambavyo vinahitajika katika mwili wa mwanadamu. Kwa kadiri tunavyohakikisha kwamba tunaongeza chakula katika meza, lakini pia tujiulize swali, tunaongeza chakula mezani chenye ubora gani? Nilifurahishwa sana leo na mada zilizokuwa zinaendelea, kwa sababu zilikuwa zimejikita katika lishe na mifumo itakayosaidia kukidhi mahitaji ya lishe na viinilishe vinavyohitajika kwa afya ya mwanadamu. Kwa si tu kwamba unashiba, sawa, kushiba ni muhimu kama una chakula, lakini ushibe na chakula ambacho kina virutubisho vinavyohitajika. Utagundua kwamba kwa sasa walio wengi, watu wa sasa, kwa sababu ya aina ya chakula tunakula, afya zetu si nzuri sana, na kwa sababu hiyo uzalishaji pia utashuka, kwa sababu kama hauna nguvu kazi yenye afya, automatically kwamba uzalishaji pia utashuka. Kwa hiyo kadiri wadau mbalimbali wanaosikiliza, ni muhimu kusukuma teknolojia ya mbegu sawa, lakini pia kuhakikisha kwamba tunajali mahitaji ya mkulima mdogo na tunamsikiliza, kwa sababu si wakulima wengi ambao wana uwezo wa kununua zile pembejeo ambazo kwa kweli ni ghali. Kwa hiyo hapa utagundua kwamba pia eneo la serikali linahitajika, kwa sababu wanahitajika kwa kweli kutengeneza sera rafiki zitakazosukuma mifumo yote, mbegu za asili na mbegu ambazo ni improved, kwa sababu kwa kweli yote kwa ajili ya kizazi kijacho tunahitaji mbegu za asili ziwepo, kwa sababu bila hizo sisi wote tunazikuta, na ni muhimu kuhakikisha kwamba zinakuwepo kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Kwa hiyo mifumo ya serikali lazima pia kadiri tunayosukuma upande huu, lakini upande mwingine pia tusukume kuhakikisha kwamba kizazi kinachokuja kinakuta mbegu zote za asili, na pia tuzipromote, kwa maana kwamba zinakuwa na uwezo wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, ambayo kimekuwa ni kilio kikubwa cha sasa, kwamba wakati mwingine tunaotesha mbegu, na kwa kweli ukiotesha mbegu hizi za kisasa, usipoweka kwa mfano mbolea, hauwezi kuvuna kabisa, lakini baadhi ya mbegu za asili zinaweza kusurvive zenyewe, zinaweza kupambana na changamoto mbalimbali ambazo zipo, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa sababu ya mabadiliko haya, ni muhimu kuhakikisha kwamba wakulima wanafundishwa, wanaelewa, na kwa kweli eneo la research and development tujikite katika kuhakikisha kwamba zile mbegu tunazipatia huduma ambayo na tunazipromote, kwa maana kwamba zinatumika na wakulima wengi. Lakini mwisho, ninapomaliza kuzungumza na Mtanzania mwenzangu na nisikiliza, ni muhimu kwa sababu tunaongelea mifumo ya chakula, lakini tutakubaliana kwamba elimu yetu haijajikita sana kwenye kilimo. Mtu anaanza kupata elimu ya kilimo akiwa chuo kikuu, lakini pia tunawaambia vijana waende kwenye kilimo. Waende kwenye kilimo gani ambapo hawakupata skills walizokuwa wanatakiwa kuzipata alipokuwa darasa la kwanza mpaka alipokuwa form 4 na form 6. Anapoenda kupata degree ndio anaanza kusoma kilimo. Kama tuko serious
serious, tunataka kusaidia mifumo ya chakula Afrika, na nadhani sio Tanzania tu, nchi nyingi za Afrika zimesahau kwamba sehemu kubwa ya ajira zinatoka kwenye kilimo. Kwa kama tunataka kufundisha watu wetu na kuwahamasisha mifumo ya chakula na kilimo, ni lazima tuanzie primary, tuanzie shule za awali, watu wapende kilimo, watu wafundishwe kilimo tangia katika mifumo yetu ya elimu chini kabisa. Wanapanda wakiwa wanajua kwamba hii ni ajira, lakini hii ndio sehemu ya inayotupatia chakula. Kwa hiyo hili linarudi kwenye serikali zetu. Ni kweli kwamba tunasoma masomo mengine, lakini kilimo ni somo la kwanza kabisa, kwa sababu tutasomaje haya masomo mengine kama tuna njaa na chakula kinatoka kwenye kilimo? Kwa hiyo ni lazima tubadilike. Wakati mwingine tusipokee kila kitu kinachotoka kwa wenzetu. Wenzetu wanataka sisi tuwe masoko yao, kwa maana kwamba tusizalishe vyakula vyetu, tununue vyakula vyao. Ndio maana hauna msisitizo wa kufundisha watu wetu kujua na kujihusisha na kilimo. Ni wito wangu kwa serikali na kwa Waziri Bashe, kwa sababu ni msikivu, sera zetu, sera ya elimu ihakikishe somo la kilimo linarudi tangia primary, secondary na hata katika elimu za juu. Lakini uwekezaji mkubwa ujikite katika kuhakikisha kwamba eneo la tafiti linafanywa kazi vizuri, kuhakikisha kwamba tunajua mbegu zetu za asili ziko wapi na wapi zinafanya vizuri, na kwa kufanya hivyo wakulima wetu watatusaidia kuhakikisha kwamba tunapata chakula mezani, lakini chakula chenye virutubisho ambavyo tunavihitaji kwa maslahi mapana ya familia zetu na jamii yetu kwa ujumla. Asante. Huu umetusaidia sisi kama Watanzania kwanza kukutana na wenzetu Afrika na duniani, wajue kwamba Watanzania tuko wapi katika eneo la kilimo, lakini wajue tena fursa ambazo zinapatikana katika kilimo, katika umwagiliaji, katika miundombinu na fursa zingine ambazo zinapatikana. Kwa hiyo imekuwa ni forum nzuri ya kubadilishana uzoefu na wadau wenzetu mahali. Kwa kufanya hivyo tunaiweka Tanzania katika ramani ya dunia, kwa sababu kuna fursa nyingi ambazo zimewakilishwa hapa na